Karibu. Asante pastor. Mimi nimekuja hapa leo niko na shuhuda zangu nne. Ya kwanza ni kuhusu hii mimba yenye tumeongelea. Ya pili ni kuhusu nyumba yenye imejengwa December. Nilikuja hapa mwezi wa 10 pastor. Materials zilikuwa zimemwagwa na bwanangu zimemaliza 2 good years. Hapo chini hazijaifanya kazi. Lakini vile nilisema nyumba ambayo haijajengwa ijengwe. Ijengwe. Nikatoka hapo huo mwezi wa 10 kufika nyumbani bwanangu ananiambia kuwa sijengi hiyo nyumba tena. Nikamwambia nyumba itajengwa kwa jina la Yesu hata kama hakuna pesa. Nyumba yenyewe pastor ndio hii hapa. Lakini itamalizwa, ijamalizwa, tulijenga tu hatujafanya plan. Ashaanza kujenga. Imejengwa. Imejengwa. Ilijengwa within 1 week. Material imesimama na nyumba. Yenye imemaliza 2 years. Si kama tutaongeza hiyo light, hiyo light imeisha. Hizo materials zimemaliza 2 years kama hazijajengwa. Lakini imejengwa December, mwezi wa 11, wiki ya mwisho na December ikawekwa mabati. Hiyo nyumba imeisha, ni plastering ndo imebaki na finishing peke. Niwe